kunishauri vizuri na kuweza kutambua nini thamani ya mama katika taifa hili na kusupport wawekezaji. Katika maisha tunapitia mambo mengi. Na katika maisha tunataka tujenge taifa. Mimi ni mzalendo, ni Mtanzania na support ya nyumbani. Ukimpata mwekezaji anakuja ndani ya taifa lako, support, na ikitokea nafasi kama vijana kuanza kupata changamoto zetu, tutaendelea na changamoto zetu. Lakini kikubwa lazima tusupport kitu kilichokuja ndani ya nchi. Hiyo ndio njia pekee ya kumwenzi mama na kumsupport mama. Jana nilikuwa uwanja wa taifa. Kauli ya mama alikuwa anasema ule umma wa marais wote walikuwa wamekuja pale ni kwa sababu mama anatoka. Anataka wawekezaji waje ndani. Kama wawekezaji watashindwa kuja ndani, sisi tutaendelea. Wawekezaji wamekuja, wamekutana na ndugu yangu hapa. Wamewekeza kwenye jambo kubwa na sisi tunapata riziki. Kikubwa ifahamike na izingatiwe. Mjaku atendelee kwa Mjaku, damu inaendelea kwa damu. Hayo ni maisha, hatuwezi kuyapisha. Kwa hiyo changamoto zipo mzee mwenzangu. Vinavyotokea vipo, lakini kwa kujenga taifa hili tuko pamoja. Ndio maana wanasema wafalme tu, wateule tu wataiona pepo. Wafalme tu na wateule tu tutaiona pepo. Kikubwa na kuhusia oa upate raha ya maisha kama bibi yako. Asante mheshimiwa.